So ukiitwa na ndugu yako mkubwa utakataa kweli? Silaha zile umejua kweli? So wengi walianza kunipigia masimu, kunikoroga. Sasa wewe ndio kiongozi yetu hapa. Kuna tu kiongozi mwingine wese ambaye anashinda yeye. Sasa wanataka mimi kijana mdogo kama mimi aite mimi na mimi nikatae kwenda. Sasa tufanye hivi leo, si ndio? Sasa vile amekuja, tunataka council of elders wamebadilisha hii council. Na alipea yeye kila kitu kuwa kiongozi wetu. Watu wa Western wacha niwaambie. Tuache kupotea kujitawanya huku na huku na huku. Huko bunge nawaambia ukweli. Bila watu yako tusidanganyane hapa, sisi ndio wana demokrasia. Tulikuwa na kura ya East African Community. Kwa bunge ile bunge ya East Africa. Tukasema sisi walia tushikane na wenzetu wa Mount Kenya. Lakini walia tukakuja mahali tukagawanya gawanya. Mount Kenya tulipelekwa State House. President akatuambia sisi wote watu wa Kenya kwanza tunapiga hili kura. Lakini wakirudi sababu ya umoja wao, walidefy president na wakakuja wakafanya vile wanataka. Simenipata vizuri? Lakini sisi walia tuko number 2 ama Western Region. Lakini hatuna hiyo namba. Hiyo ndio wasiwasi yangu. Sasa huyu anapata pande hii. Nikiparana udanga na mtuze wewe kwenda huko. Na hiyo ndio kitu iko huko chair. Sababu ukiniona mimi independent niko nafuata msalia, unaniona mtu mbaya. Mbevo ulimando wa ODM na Busiana. Ukipita huko ikificha tukisha imba tiala la after hiyo hakuna kitu. Mimi nasema hata gavana yangu wako hapa. Sijasema tuko ubaya atinajidharau mtu, lakini nasema ukweli. Si ni kweli? So kwa hivyo tutembee pamoja, umoja wetu itatuokoa. Otherwise mimi ni mgeni bunge, lakini mambo naona niko tayari kutembea na Prime Cabinet Secretary. Na nitaomba ruhusa kwamba anikubali ni mwalike hapa watu wetu wa mzoo. Tusizoee jirani kuacha mtu yetu. Sio kweli? Yangu yatakuwa tu machache hayo. Nikienda kwa upande wangu wa leadership, Prime Cabinet Secretary, naomba kitu moja. Hapa Busia, mimi kama mjumbe wa Nambale, kuna barabara moja ambayo nimeongea na president, nataka unisaidie. One road that connects our county. Inatoka Butula constituency, ipite Nambale constituency, iende Teso North. Lakini ni barabara moja haina lami na ni barabara mzee. President, nimesukuma mara mingi, lakini najua wewe utakuwa na uzito kunisaidia kukumbusha yeye tukoweka budget tusaidie, sababu itasaidia Nambale peke yake. Si mnaijua? Sitasaidia kila mtu. Number 2, still in Nambale constituency, my predecessor Mheshimiwa Bunyasi alianzisha university. Lakini sababu ya economy na mambo mengine, najua fedha tuliweka hapo.